Smile Media. Tunaposema Dr. Samia yupo kazini tunamaanisha. Hapa ni magharibi mwa Tanzania katika mkoa wa Kigoma. Leo tumetembelea meli ya Mt.Sangara ambayo inaendelea kukarabatiwa mtazamaji. Na kiasi cha bilioni 8.4 zimeweza kutengwa na Mheshimiwa Rais Dr.Samia Suluhu Hassan kuhakikisha ukarabati wa meli hii unafanikiwa kwa haraka zaidi ili kusaidia wananchi wa Kigoma. Meli hii ni meli ya mafuta mtazamaji, lakini itakwenda kubeba kiasi gani cha lita? Ni lita 400,010 kwa awamu moja. Na baada kukamilika kwa ukarabati wa meli hii utakwenda kusaidia wanakigoma katika swala zima la usafirishaji wa mafuta nchi jirani za Burundi pamoja na Congo. Moja kwa moja tuelekee katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigoma atuambie kiundani zaidi meli hii itakamilika lini, lakini pia wao kama serikali wamepokeaje mradi huu. Ni serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukisema mama yupo kazini tunamaanisha kweli. Ndugu zangu, mimi mkoa wa Kigoma, kwanza kabisa naendelea kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee ambavyo ameendelea kuleta fedha nyingi sana katika wilaya yetu ya Kigoma. Tumejionea katika maeneo mbalimbali, lakini nizungumzie upande wa meli. Hivi karibuni tumekuwa na ukarabati wa meli ya Mt.Sangara. Meli hii ni meli ya kubeba mafuta ambayo mara nyingi imekuwa ikibeba mafuta kutoka hapa na Kigoma kuelekea Congo, Burundi mpaka Zambia. Meli hii ina uwezo wa kubeba mafuta lita 400,010. Yaani kwa lugha nyingine ni sawa na magari ya kubeba mafuta karibu 10. Yanaingia kwenye hiyo meli moja. Na meli imekaa kwa muda mrefu hapa, ilikuwa na changamoto ya ukarabati baadhi ya vitu. Sasa tumekuja kuletoa fedha na tupata mkandarasi na alisaini mkataba wa bilioni 8.4. Bilioni 8,400,000. Na kwa kweli tushukuru sana kwa sababu meli ile imekarabatiwa. Na hivi ninavyozungumza imeshafikia 92%. Yako baadhi ya mambo madogo madogo tu yakamilisha ili meli ianze kazi. Fedha ni nyingi zimeletwa, zimewekwa pale. Nina imani kuwa na meli hiyo ya kubeba mafuta ni fursa. Kwamba mtu anaweza akatoka kule akaleta magari ya kubeba mafuta mpaka hapa Kigoma. Badala ya kuwa na sheli ukamwaga mafuta kwenye sheli hapo kwenye visima, unaingiza kwenye hiyo meli. Imetengenezwa kisasa sana. Unaweka mafuta pale, petroli, diesel, mafuta ya taa. Na hiyo meli kutoka hapa Kigoma kwenda Congo, kwenda Burundi, hasa Congo, inatumia masaa 6 tu, matano mpaka masita. Na kwa maana ya kupakua kule mafuta kati ya saa 1 mpaka masaa 2. Kwa hiyo ina uwezo wa kutoka hapa ikaenda ikapakua mafuta na ikarudi. Sasa kwetu sisi ni fursa kwa wafanyabiashara. Wito wangu kwa miradi kama hii mikubwa ya kimkakati, naomba wafanyabiashara watumie fursa hiyo. Kwa sababu hapa meli inafanya kazi masaa 24. Kwetu sisi ni fursa, uchumi utakuwa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa sababu ukileta mafuta hapa ukaweka pale ukasafirisha kwenda kule, unarudi hapa. Wako watu wanaendelea na wao watakuwepo mle kuzunguka kwenye meli, watakuwa na shughuli zingine, lakini ni fursa kwa wafanyabiashara kufanya biashara, kupeleka mafuta, kupata fedha, wanarudi huko wanatafuta mafuta tena. Na sisi kwetu uchumi ukiwa na mzunguko kwa fedha za kutosha, Kigoma inakuwa, Tanzania inakuwa. Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.